due to the sensitive nature of the matter, has disputed stated value, further exposing the questionable dealings. Up to now, we are still waiting for some retention money for the gate. That one was also raised, not yet paid. So 30 million can construct such a gate? From where you sit? I don't think so. Asked why the university would spend such an amount of money to build a gate where not even a fence exists. It's a signature gate. And you know, and the number of students, I mean the students, like associating with good things, isn't it? These are through ways into the institution, with academic giants who are not protected with a 30 million worth of a gate. Inside the technically insolvent university, the situation appears dire. The broken windows, crumbling walls, structures on the verge of collapse, a clear indication of the rot. Forget the gate and the dilapidated infrastructure. The university recently procured 11 donkeys to replace its aging fleet of tractors. Insiders who spoke on condition of anonymity say the school bought the donkeys since it cannot afford to fuel the tractors. The university bought donkeys. And, you know, at one time, this university used to have tractors because of the land that they were plowing. Now, today, more universities buying donkeys. They're somewhere down there. I'm told there are 11 donkeys. So from tractor to donkeys. Bid perhaps to show up revenues, the university attempted to start a dog breeding business, importing German Shepherd dogs, allegedly at an exaggerated cost. Our independent verification shows all the 11 dogs are male. Now bought dogs. I'm told they bought 10 dogs. You ask me, I don't know whether the dogs are to guard the apples or whatever, but when you look at the costs of the dog, that is when you realize that there's something that is not quite. During an investigation tour of the university, members of parliament also accused the university leadership of initiating multi-million apple project to generate income for the university. According to the VC, the 600 million project in 100 hectares vast land is supposed to generate 78 billion shillings. Kama maneno ya Moi mali mvua ilikuwa imeanza kutunyeshea. Niseme ni hiyo wakati wa corona. Wakati wa corona vile ilifika, hapo ilikuwa imepata kama management mpya imeingia na council mpya. Wakasema casuals waende kwa shamba, tukaandikiwa memo twende kwa shamba. Kuna shamba nyingine chini ya apple farm, wanaita apple farm. Kwa hii shamba tulikuwa tunalazimishwa unachimba mashimo. Nilikuwa wakati ukame unatafuta maji una soak chini kabisa ndio at least uweze kufanya nini, ndio uweze kuchimba shimo. So wamama walikuwa wanawekewa wachimbe 8-6. I worked there for 3 days. So pale wamama wachimbe shimo na nikulipwa half day. Ni watu wote wanaume walikuwa wanachimba 10, ifika mahali wakapunguza. Wanaume wachimbe 10, wamama wachimbe 6. Malipo ni half day. Tukaweka aside. Sasa come 2023, tukafanya kazi. Month 1, 2, 3, mpaka ikafika 6 months. Hakuna mshahara. Hakuna mwenye anakomunikata kuambie, hii mshahara imechelewa kwa sababu ya A, B, C, D. So, watu walikuwa naogopa. Hakuna mtu angeuliza. By that time, tulikuwa na leader wetu. Alikuwa anaitwa Margoria. Yeye alishawacha kazi. So Bargoria aliogopa kwa sababu alikuwa ametishwa. Alikuwa ametishwa kwa sababu ukiuliza nini hapo na mbona utakuliwa na mnyama. So our boss Mr. Sanga akiingia alitutisha na mnyama, akasema kuna mnyama ukipiga kelele itafanya nini? Itakukula. So imefika wakati tukasema hiyo mnyama ifanye nini? Itukule. Isitoshe maneno ya salary, working conditions zenye ziko huko Moi ni mbaya. Wale cleaners wenye wana clean wanakuwa forced sana. Kuna wale lazima pavement wenye wana
wanafagia pavement, wanakata branches, ndio wafagia nao barabara. Aya, hakuna protective gears wenye wanaosha hata toilets. Abonyonfa, utaenda kuosha toilets hivo, without gloves, hauna mop, ujapewa mop, hakuna sabuni, unexpect toilet ikuwe safi. Haiwezi kuwa safi. Hakuna kitu yoyote, hata kama ni mtu amekuwa mgonjwa, kwa sababu wenye wanaosha hizo toilet ama wanafanya hizo kazi zenye ziko at risk, hakuna hata dawa unaweza pewa. Kuna wale walijaribu wakakaa hiyo 6 months na wakaenda nyumbani, waliwacha kazi. Na kuna wenye walijaribu kutetea haki yao wakakuja, inasemekana ati wakuuliza kwa njia mzuri, wakafutwa. Around 40 people walifutwa kazi kwa sababu wanauliza haki yao. Nilihurumia, kulikuwa na couple fulani hapo, bibi na bwana, wote ni casuals. Wanapata barua, wanaanguka, huyu anafaint huko, huyu anafaint huko, na kuna mwenye anajali, hawakujali, walienda nyumbani, na wanaenda nyumbani hivyo, mkono mtupu hivyo.